kuna neno umetumia pale si mzuri. Unajua tuko na governor hapa na lazima kuone ile. Unajua ni kijana mdogo, damu yako bado iko mbio, siwezi kulaumu. Hata mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na mbio kama haya. Kutumia neno kuoza. Unajua kutumia neno kuoza, you are dismissing the county that is doing nothing. Long ago. Don't worry, Masha. Ile kitu iliyoko ni kuwa cases, kuna kesi nyingi ya viwanja vilichukuliwa zamani. Hii ni makosa ilitokea zamani. Lakini si makosa tili accidental. Hii ni makosa ilifanyika makusudi. Watu waliiba viwanja. Na tumeongea, tumekuwa na governor kwa ofisi yake, tumeongea na tumemweleza governor kuwa vile viwanja vyote katika hii kaunti yake ambayo anashuku kuwa hivi viwanja viliingia kwa mikononi mwa watu kutumia njia za uhalifu, za ukora na ujanja. Ile kizungu nasema forgery and misrepresentation. Atapatia Mombasa office, tuko na Mr. Ndiema hapa, is the head of Mombasa office, na sisi tutafuatilia. Na kitu kimoja lazima wanahabari wajue, hizi cases zachukua muda. Wajua shida nyingi, mnataka kesi ianze leo imalizike kesho. Nimeongea mahali kwingi sana. Kesi unataka ambayo ianze leo imalizike kesho ni ya kuiba kuku. Yale wewe ndio ulikula. Si unamaliza kesi. Lakini kesi za ardhi utabidi uandike, waangalie zile documents zinaingiana na zile ziko kwa survey, land registry, shahidi fulani aje atoe shahidi ambao mzee aliretire 25 years ago. Mara unaomba mzee ni mgonjwa hata isitoke kwa kitanda. Kuna kuna mambo mingi sana. Kwa hivyo zinachukua muda. Lakini governor tumeongea na yeye na tunasema pia kwa magavana wengine wakiwa na ardhi za county ambazo wanaona zimepotea na wanataka tuwasaidie, tutafanya kazi. Tumefanya hiyo kazi Kisumu na governor Anyang' Nyong'. Ametupatia list ya viwanja kadhaa Kisumu ambavyo vimeibiwa na tuko katika process ya kupata hivi viwanja. Kwa hivyo itachukua muda. Na ni kitu polepole, lakini sisi tunasema wewe ukijua kama kuna hiyo shida, kuja kwa ofisi ya EACC, tutakufanyia ile kitu inaitwa alternative dispute resolution. Una surrender the title, tunaenda through the legal system, na inafanywa polepole, hata si ya kukuaibisha ati utangazwe kwa wewe ulipeana hicho kiwanja. Muhimu ni tupate suluhu. Asante. Asante, maswali kwa gavana. Naomba kwanza tumsikize gavana kwanza. Maswali ya gavana.